Cha Wiper Kalonzo Musyoka ameunga mkono hatua ya mahakama kuhusu kutangazwa kwa matokeo ya urais katika maeneo bunge. Anasema itakuwa ni vigumu udanganyifu kufanyika katika uchaguzi mkuu ujao, jinsi ilivyokuwa mwaka 2013. Kalonzo alionekana kuridhishwa na uamuzi wa mahakama hapo jana, akisema huenda tatizo la wizi wa kura limepata tiba katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo uamuzi huo wa mahakama una maana zaidi, na ulilingana na vile tulisema kwamba tutakuwa na PVT, parallel voter tally. Kando na kukiri kuwa watakanyagana ndani ya muungano wa NASA, Wiper walitumia fursa hiyo kumpaka tope gavana wa Kwale Salim Vuria kwa kuhamia chama cha Jubilee, akisema amejitakia makuu na siko minajili ya wana Kwale. Associate yourselves with men of good character if you esteem your reputation, for it is better to be alone than in bad company. Ndugu yangu Mvuria, I respect you, I love you, but you are with bad company. Hatuna ubaya na mtu yoyote, lakini tuna ubaya na watu wasio wenye msimamo. Tuna ubaya na viongozi ambao wanatumia vibaya mamlaka wanayokabiliwa na wapenzi wa nchi ya Kenya. Mwakwere ambaye anawania kiti cha ugavana akawa mwingi wa maneno matamu yaliyolenga kumtoa nyoka pangoni katika dhana kuwa bado ana uhusiano na wana Jubilee, hasa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Lakini Mwakwere hako huko, hawezi kurudi mahali ambapo hakuwepo. Siwezi, utarudije mahali ambapo hukuwepo? Niliwakataa. Na mimi nasema tumewakataa. Chirao Ali Mwakwere ndio mgombea wa pekee chini ya chama cha Wiper, lakini wana ODM watalazimika kuweza kupitia mchujo kabla ya watatu hawa kuweza kumenyana na gavana wa sasa ambaye ni Salim Vuria. Francis Mtelaki, KTN News, Ukunda, Kwale.